na kitu moja mama nataka ujue. This is my wife. Huyu ndio bibi yako. Si kila saa uchide hapo kimuigiria. Huyu ni bibi yako na unafaa umuheshimu. Yeye usijua ati amevaa nguo chot, sijui hivi amevaa te gambut. Hiyo ni madharau mama. Hmm? Uchide hapo hata ukimwambia sijui ajui kupika, ajui kufanya nini? Hapana. Sasa saa hii sasa imefika mwisho sasa. Hmm. Itabidi urudi uchago na unarudi uchago. Hapa Nairobi mimi nimeshoka na wewe sasa. Hmm? Eh, sio mambo hapa. Mimi ni chao au hutaki hata niendelee na maisha yangu. Yes, najua nilikosea si nilileta bibi bila wewe kujua, lakini kitu at least unafaa ujue saa hii umemjua. Huyu ndio bibi yangu. Alichaletwa kwa hii nyumba. Hmm? So pia ufuate rules za hii nyumba. Si mambo unakuja kwa hii nyumba na unakuja na rules zako. Hmm? Unakuja aje kutukontrol kwa nyumba yetu mam. Nyumba yako iko uchago, umewasha uchago nyumba yako. Huko ndio unafaa control, si hapa. Hapa kuna sheria yake. Sisi si watoto wadogo. Sisi sahi ni watu wakubwa. Hmm? Mimi ni mtu sahi yako na ID. Mimi ni over 18 years. Sahi serikali ndio inafaa kuwa inadili na mimi. Sio wewe. Kila saa hapa hapa sijui sheria, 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 sheria. Sheria hazina mwicho. Sasa mimi nimeshoka mama, nimeshoka. Hmm. Punde imeshoka. Hey. Na unanigambirira hapo ukafiririka. Ukangambirira vile unataka. Ate vile wewe si mtoto. Ate vile wewe ni over 18, serikali sijui si adresi ya ikorokiria. We, washa ni kuabie Kenya jui. Kama wewe sio mtoto, niabie kwa nini mnaitana be. Be, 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 be. Sinyinyi ni watoto. Mam, nakuabia niko very, very serious, mam. Unaenda uchago. Unarudi uchago, mam. Mimi, hakuna mahali ninaenda.